National Speaker Assembly. Karibu sana, Honorable. Mimi nataka kumuaddress hasa Rais Uhuru Kenyatta mstaafu. Kwanza pole sana ndugu yangu kwa wale wahuni ambao walivamia shamba lako. Serikali na jukumu ya kulinda kila Mkenya na kumulinda na mali yake. Hicho ni kitendo ambacho nobody can condone. Lakini wewe ndugu yetu Uhuru Kenyatta, wewe uliona mzee Moi alipostaafu, and Moi was stronger than any president we shall ever have in the near future. Alistaafu na pole pole akaenda nyumbani, hakuna siku moja aliingilia siasa ya Kibaki. Mzee Kibaki alistaafu, alienda nyumbani, hakuna siku moja wa Kenya walimuona mzee Kibaki akiaddress rally hata ya watu 10. Wewe umestaafu na bado tunaona unafanya uchochezi. We've seen you addressing political rallies. We've seen you talking things that don't bring the country together. We've seen you behaving in a manner inconsistent with a retired president. Na hii Kenya lazima tukomeshe. Tabia ati baada ukishindwa maandamano. I don't believe in that. In fact, the national police must act decisively. Kwa hii mambo ya maandamano, watu wapelekwa kotini. Ukishikwa pelekwa kotini. Hata wale waliiba mbuzi ya Uhuru Kenyatta wapelekwa kotini. Wale wameiba mali ya raia wapelekwa kotini. Wale wamechoma kanisa na mosque kule Kibera, mambo ya aibu. Sisi kama bunge ya Senate hatuwezi kubali. Tunataka hii taifa iende mbele.